Juma alikuwa kijana wa kawaida kabisa, maskini, mwenye madeni, akiishi maisha ya kukata tamaa siku baada ya siku. Siku moja alikutana na mganga aliyesifika kwa tambiko za siri. Mganga akamwambia kwa sauti nzito, utajiri upo, lakini lazima ulipie kwa ujasiri. Utalala chumba kimoja na nyoka usiku mzima. Usikimbie, usipige kelele. Usiku ulipofika, Juma aliingia chumbani peke yake. Taa ikazimwa, mlango ukafungwa. Nyoka akaachiwa huru. Akaanza kujiviringa polepole sakafuni. Kisha akapanda kitandani, akajilaza pembeni yake. Mwili wa Juma ukaganda, mapigo ya moyo yakawa makali, baridi kali ikampita mgongoni. Hakuthubutu kusogea, hakuthubutu hata kupumua kwa nguvu. Usiku ulikuwa mrefu, wenye ukimya mzito, wenye hofu isiyoelezeka. Asubuhi ilipofika, nyoka hakuonekana tena, lakini chini ya kitanda kulikuwa na mfuko mkubwa uliojaa pesa. Ndani ya muda mfupi, maisha ya Juma yakabadilika. Akajenga nyumba, akanunua gari, biashara zikafunguliwa. Utajiri ukaja kwa kasi isiyo ya kawaida, lakini amani haikurudi. Kila usiku wa manane, alianza kusikia sauti ya kujiviringa sakafuni. Kila usiku alihisi kitu kinapanda kitandani. Kila usiku baridi ile ile ilimrudia. Usingizi ukatoweka. Hofu ikawa sehemu ya maisha yake. Wazee wanasema, mali inayopatikana kwa njia ya giza huja na kiwili chake, na kiwili hicho huishi na mwenye mali maisha yote. Somo kuu la hadithi hii ya simulizi za kweli ni kwamba utajiri wa haraka usio halali huna gharama kubwa kuliko pesa yenyewe. Kazi ya halali na subra huleta baraka na amani ya moyo, lakini mali ya tambiko huacha hofu, mateso na majuto yasiyoisha. Endelea kufuatilia peji yetu ya TikTok na YouTube kwa jina la Simulizi za Kweli kwa hadithi hizi.